Tuendelea kusonga mbele na kitu safi kabisa kinaitwa Chenseng Legend episode safi ya tatu. Na DJ Junior mtaa wa Lumumba Sweet Corner sinema hii hapo utaipata. Kwa mtu mmoja safi tu anaitwa Antimove Golofa ya kwanza mkono wa kulia. Utaweza kupata zile bab kubwa na DJ Junior Flavor himself. Mambo yanaendelea kuwa ni bomba zaidi. Unaendelea kukuletea zile kali zote ambazo unazihitaji wakati na kwa muda usika zaidi. Mambo ni safi sana. Hebu tuende sambamba zaidi, tuangalie kile ambacho kinafuata katika time safi kabisa ya kupendeza ndani ya mashine bab kubwa safi kabisa ya kupendeza. Binti tulishia alidondosha karatasi. Basi usijali, alihisi pengine huyu jamaa atakapogundua itakuja kuleta tabu. Anaambia unajua bwana, nilikuwa siko vizuri na nilikuja hapa kumwona mtu lakini jamani, sio niseme nini, yani na pressure yacha. Hawa? Ah. Hasa upunguza mzuka bwana. Yani mimi yani nilikuwa nafikiria kwamba mtuliza mzuka kwanza useme. Lakini wakati huo kuna vitu vinaletwa hapa. Yani kuna kitu ambacho lakini ghafla huyu askari alikuja hapa. Akabe niangalie huku mimi jamani. Jamani wewe tena. Huyu akafunga mlango. Jamani. Sikia vitu. Alizimishwa moja mbaya. Maana ilikuwa ni plani ambayo alikuwa ameipanga na huyu bwana mkubwa kwa ajili ya kupata vitu fulani ambavyo alikuwa anavihitaji. Na mwisho wa siku akaambia hichi kiduba chako uliweza kusahau. Shika kwa binti anashirikiana naye huyu jamaa vizuri sana kwa ajili ya kufanya mipango yao. Kikweli basi ni jambo la heli kwa sababu umeweza kunisaidia. Lakini nikwambie kitu. Shika hiyo kae nayo. Daima ukae unatambua kwamba anachotaka uweze kuwa salama. Mimi siwezi kukaa na hichi kidude bwana, weka nacho tu bwana. Cha msingi utambue kwamba thamani yako ni kubwa na ukitunze daima. Basi haina shida. Nashukuru. Na hatimaye hivyo ndivyo ambavyo akawa amemwacha. Umefuela? Yapo kila. Nadhani ni kwa yule master mjapani tena. Ndiko tunarudi eh. Kale kabinti kanakuja hapa kuwafungulia. Anakaangalia kabinti master huyo. Ametoka na vibao vyake, nakwambia ana viatu, nakwambia mbao. Vipi? Naona mambo yako vizuri. Si unajua bwana? Huyu jamaa bwana ni mtu hatari bwana. Ile mambo yote ni dole. Wala usiwe na hofu. Basi tuseme kwamba hakuna shida. Kwa sababu umelejea leo ni jambo la heli pia. Na kuna vitu vya msingi sana ambavyo leo tungejaribu kuzungumza. Na kama tulivyoweza kuongea mwanzo. Kwa mambo yataka vizuri. Lakini naona kama vile wewe unaonekana kuwa kama ni mtu fulani hivi, unaweza ukawa unapeleleza vitu vya wa China. Akabia mtu zungumza pembeni kidogo. Bwana mkubwa akaona mda huu mnazungumza, mimi nadili na kaka bintu huko ndani. Unajua bwana, nimekuwa ni mtu wa kukaa hapa peke yangu. Nimekuwa ni mtu ambaye mara nyingi niko peke yangu kiaina. Lakini na imani kwamba wewe natafuta kijana ambaye nitaweza kumfundisha, na lakini kijana huyo ambaye atakuwa ni msaada kwangu, na msaada huo utakuwa ni kama pengine malipo mazuri kwangu mimi. Ni chingo. Na wewe na imani kwamba utakuwa ni mtu bora. Master. Chingo. Kama kui. Najua kanjulio. Kuna master kubwa wengi. Lakini kama umeniamini mimi, manake na imani kila kitu takuwa sawa. Nitakufanya kuwa mtu imara na usiweza kupigika. Hakuna mtu anayeweza kukusumbua hata kidogo. Yoko. Na utakuwa ni mtu ambaye tofauti. Chungo, huzi hengiangyo tenshi, dili, renhe ma. Anaongea master kijapani huko anazipiga hatua. Anamwambia asijali, mambo yataanza rasmi. Aweze kuwa mtu ambaye ni mtu wa tofauti.
Haya bwana. Mambo ndo kama hivi. Mazoezi yanaendelea. Angalia mambo. Eh, akiwa anashirikiana bwana mkubwa. Tali sana. Master anaendelea kuwafunza. Na usiku anapiga matizi kama hivi. Asiji. Mambo haya. Ni master wa Kijapani ana uwezo mkubwa sana. Anaendelea kumfunza kijana kama hivi. Sei, hizo zinaitwa round kick. Kama kawaida, anachia ngumi nzito babake. Wakati upepo wa baridi kabisa. Usiku bado anaendelea kuwa na master vizuri. Maana lazima aweze kuwa kijana aliye bora. Mazoezi yanaendelea kama hivi. Kabinti kanaendelea kuchemsha hapo kidogo. Eh, wanasema wao unywaji eh. Vipi hii master? Yanije nikuvamie kidogo. Angalia hii silaha, noma sana hii. Wow, uko vizuri. Kumbe una kipaji. Kambia na vipigo vyangu vingine hivi vya snake snake dokoa dokoa nini? Ya hatari eh. Tuna vicheki. Hapa ningekudokoa ndao master. Kaona eh mwanafunzi huyu. Aina gani hatari? Hayo ni mapigo basi ambayo amejifunza, alikuwa akimuonesha master kwamba angewezaje kumpiga endapo master angezuba. Chunbao kanga. Kujida. Anaasi vizuri kweli kweli. Aha. Anaweza kutumia fimbo. Hayo ni basi mapigo ya tali sana ya Kichina. Eh, wakati mjapani huyu anatumia panga. Kalia mambo haya. Ni master na mwanafunzi wake. Tali sana. Yo. Bao umeiona eh? Angalia ningekungenipiga lakini mimi ningehamisha shingo. Ah. Natisha. Sio mbaya. Ninge. Ila huyu natisha na upanga wako. Heshima master. Sasa heshima mwanafunzi. Eh, mambo hayo. Angalia hivi mambo imekwaje. Kapitishaji kwanza. Kaanza kwanza. Huyu master kapitishaji. Eh, kapitishaji ya mambo. Huko kuna master mmoja anatisha sana ambaye yeye ni mara nyingi katika mashindano ya ngumi kila mwaka anaonekana kuwa anatisha. Na yule jamaa alihitaji kuweza kuwa mpiganaji mkubwa zaidi ili mwisho wa siku aje atengeneze historia kubwa. Kutoka kwa vijana mbalimbali wa master. Sasa tuone kijana leo amesimama kwa ajili ya kuweza kupigana leo. Ana challenge kubwa na mkubwa. Ambaye siku zote ni kijana bingwa na anatisha tu, na tulianza kuona yule mwanafunzi aliyekuwa anafundishwa, aliyekuwa anajiita Chenzen. Lakini wakati huo afande huyu ambaye walimzimisha siku ile tulifanikiwa kuona anakuja mitaa hii. Sheo ni mzaje bale tai la. Wanyosa. Eh, bwana mkubwa chifu karibu sana. Shangibu mwanapia. Eh, tunaweza tukakuonyesha tuna kibali cha kufanya haya mambo vizuri tu. Inabidi usome hapa. Ndio maana wakurugenzi wako hapa. Jeje. Ah, haina shida. Huu ni upuuzi kabisa huu. Wanyosa, nimandao. 好,比武大会正式开始。哎呀,一个嘛,你能得了。赵家拳。你们接受啊,他那个规律。霍家拳。一两组,俺那个看到发誓啊,看到个古巴林,帮帮我。哎,说错的吧,来。哎呀,我呢。啊?那旁边吧,来,你能得了。那在吉安,俺那估计,俺那库特,是老阿克勒,有个阿婆,林哥尼。 anakuja kushuhudia mambo haya yanaendeleaje. Lakini anajiuliza kwa nini yule katika kile kiti master wake hayupo. Chezo naendelea na master mara nyingi alikuwa anamwambia kijana wake aendelee kuwa mpiganaji aliyebo, lakini anasikitika, anahisi kama vile kuna matatizo yanaweza kuja, lakini tunasafiri kwa hawa Japani. Dobuchi, bwana mkubwa. Mambo yanakuaje? Hehe. Na usisahau huyu mzee ndiye ambaye alienda kumpelekea taarifa yule master wa Kijapani. Na yule master wa Kijapani sasa anamfundisha kijana wa Kichina. Hili ni jambo ambalo ni la hatari sana baadaye. Wangjus. Ambaye tulia. Nandao juju shi. Yeye ni kuonesha mipango yetu itakavyokuja kukaa vizuri. Falsit. Ah, usiwe na hofu mheshimiwa. Mimi bado nipo na wewe. Mwanzo mwisho. Ishi. Kila kitu kitakaa sawa. Na tayari mashindano huko yameshaanza. Mzee asili ya Kijapani na wa Japani wa China siku zote huwa waelewani. Ana mengi sana.
Mambo ni hivi bwana. I say chuma safi hapa. Ni hatari asikwambie mtu. Ila mtu leo ndiye anaendelea kuweka historia kubwa kuliko maelezo. Kijana anapigwa kizembe kweli kweli. Upande wa Wachina na wenyewe wana mipango mirefu zaidi. Wana imani kwamba kila kitu kitakaa sawa. Anaambia master, uweze mimi ni jamaa ametisha, kafumua watu huko. Yaani balaa, lakini master hajapendezwa na ile jambo. Yeah. Mzee, kulikoni sasa? Kana wote hota. Nimejitahidi kadri la uwezo wangu. Nimepiga wote huko. Nimetandika. Lakini mzee anatambua kijana anachofanya hakina maana. Alimkata kibao kwanza. Maana anafanya utumbafu tu. Tunasema ushenzi ushenzi tu. Alimtandika kibao akiwa anamaanisha. Usijue kafurahia ubingwa wa design hiyo. Kwani master, shida ni nini hasa? Najitahidi kadri la uwezo wangu kufanya kila kitu kwa kulizisha. Lakini hutaki kuamini kama naweza. Siku zote naendelea kufikiria juu yako tu. Yote pengine kwa sababu hutaki kunielewa. Mimi naona kama vile unipendi wewe. Unafikiri ule mchezo utakuwa ni salama kwako? Nakwambia lazima nitafanya kila kitu kadri la uwezo wangu. Nitakuonesha kwamba ni bora. Master basi. Yaani mtoto huyu anataka kunitia wazimu huyu. Mzee amesikitika kwa sababu mwanae aeleweki. Unadhani ni kwa sababu gani? Hii ni Chen Seng Legend na DJ Junior Flavor himself kama kawaida kwa Anti Move pekee. Hii ndo naipata. Ndani ya jiji la Mwanza. Mtaa Lumumba Street Corner. Kila kitu kinaendelea kwa vizuri zaidi. 0753 76 38 14. Unakuwa umenipata DJ Junior. Hii ni Chen Seng Legend episode ya 3. Tukutane ya 4. Tuweze kuona kile kinachofuata. Ugomvi wa mzee pamoja na kijana huyu. Lakini sauti Japani, Kihindi, Kichina pia utazipata hapo. Kwa mtu mmoja tu ambaye ni Anti Move. Bye bye.